ما تشوف kuongoza kwa ibada hiyo na kuzipa nyumba mheshimiwa Mkunji kuendeleza awamu inayofuata. Karibu mwenyekiti. Your Excellency Deputy President Gladys Shagua, Your Excellency Governor Kontia Embu, Mheshimiwa Sisile Dalile, Mheshimiwa Mkunji, MPs, County Commissioner, our MCAs, our Senators, CAs, our Sindambi community, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema. Kwa furaha zaidi Mungu ni mwema. Basi Mheshimiwa Deputy President, tunayo furaha kubwa tukiwa tunakukaribisha hapa kwetu St. Anthony Dallas. Out of the tight schedule, Mheshimiwa Deputy President, umeelekea ukuja kwetu utembelee kwa moyo unyenyekevu wa upendo. Tunasema asante sana na Mungu aendelee kubariki. File tumekuarifu katika kile chumba tulikuwa tumeshakuarifu shida zetu, na kwa hakika na ndio umesipokea, kwa sababu kwetu tuna kiwanja, tuna fence and we obtain zero sitting. Pia baada ya nyuma tuna zingine mbili, na kile tumealifua na baba yetu Bwana Jeremia ni ya kwamba yote inatugharimu 10 million. Na kweli leo tuko na vya kweli leo, tuko na matumaini. Pia tunataka kujenga Brussels block pande nyingine. Mheshimiwa Deputy President, najua wewe ni mtu wa ukarimu, upendo mwingi wa kanisa kwa Kristo. Najua kwamba utaweza kutufanyia haya yote pamoja na marafiki wako, na pia marafiki wa gavana, marafiki wa MP wetu Mkunji. Najua wewe leo itafanyika. Kabla niketi chini, Mheshimiwa Deputy President, hawa na kwa wetu wamenituma wanaenda safari ya imani ya uimbaji pale Kilifi. Wameniuliza wana mali ya kulala. Nafikiri mko na Mr. Mkunji, our Deputy Governor, na ndio utaweza kuangalia. So nachukua nafasi niweze kumkaribisha Mheshimiwa Mkunji aweze kuendelea na the rest of the program. May God bless you. Haya haya, asante Chairman, Your Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya, His Excellency Rigathi Gachagua aka Rigiji, Our Excellency the Governor of Embu and the Chair of the Ruling Party, UDA, Our Excellency Sisile Mutitu Mbarire, the members of Parliament together with the Senate, all protocols observed because of time, our Father Jeremia, umetubiria vizuri sana leo,
wanakwaya marafiki zangu sana, wanakwaya wa Dallas, watoto pamoja na Wakristo wa Dallas St. Anthony of Padua Catholic Church. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Nisalimieni hivi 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 hivi. Your Excellency, sijui kama umepata nafasi ya kuangalia nyuma yako. Kanisa imejaa chini na kule juu pia imejaa. Wamekuja kushiriki na wewe katika hii kanisa ya Dallas. Mumefurahia kupata mgeni mashuhuri. Wacha nisikie tena hiyo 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 kwa sababu ya hiyo furaha tena. Mimi nataka kuambia His Excellency, we cannot take this for granted. Mimi nitasema ukweli kwa sababu tuko kanisani. His Excellency nilimhijack. Alikuwa anaelekea Romeges, nikapigisha yeye kona kidogo apitie hapa Dallas Catholic Church. And Your Excellency, it is a big honor. And hawa watu pale umewaguza yeye wao kwa roho, hata sijui kama watalala leo. Leo watalala na viatu kwa sababu ya furaha. Sasa kwa sababu ya muda, I don't want to take a lot of time. Before niseme maneno mbili tatu, nataka kuintroduce wageni wetu leo. Na kuna mmoja rafiki yangu ako na haraka sana na anaelekea mahali ingine upande ya Kirinyaga. Mheshimiwa Dennis Itumbi, simama mahali huko usalimie hawa wananchi wa Dallas. Dennis Itumbi ni rafiki yangu sana, rafiki ya Deputy President, rafiki yetu ya President wa Governor, na ni rafiki tena ya watu wa Embu kwa sababu hapa ni nyumbani. Nimekuridhi sasa, hiyo maneno mengine tutaongea baadaye. Hapa kwa muda mfupi sana nataka kwanza kuintroduce. Nimeona kuna business community ambayo iko hapa. Nataka wapigiwe makofi kwa sababu wamekuja kusupport kanisa. Wapigiwe makofi tafadhali. Nimeona pia kuna watu ambao walikuwa kwa viti wakakosa kuingia na wako hii area. Ningetaka wasimame wa wave crowd waweze kusalimika tafadhali. Nimeona mheshimiwa MCA wetu, former MCA Kiremare, mheshimiwa Polo. Pia naona tuko na wageni wengi sana. Nataka kuanza na kuintroduce wale madirectors na chairmen pamoja na CSs wetu hapa. Tafadhali wasimame niwataje kwa majina haraka haraka. Tuweze na mheshimiwa Honorable Mushiri, my predecessor. Mpigieni makofi. Yeye ni CAS upande ya forestry. Tuko na mheshimiwa Honorable Kingangi. Mpigieni makofi. Alikuwa mbunge wa kule Mbere, no, Mbere South, na bado ako katika Ministry of Foreign Affairs. Tuko na mheshimiwa Honorable Genesio. Mpigieni makofi tafadhali. Huyo alikuwa yeye ndiyo chairman wa ile maziwa tunalima huku. Tuko na Honorable Kevin J. Kirago. Tafadhali salimia watu wako. Tuko na Dr. Mugo ambaye ni chairman wa NEMA. Mpigieni makofi. Nimeona pia wakili Kimudo, sijui ametoka ama kwa area, pia yeye apigiwe makofi tafadhali. Kama nimekusahau na huko hiyo sekta, tafadhali inuka umseme usalimiwe. Haya, huyo msipigieni makofi, ataniambia jina yake nitasema. Kutoka hapo nataka pia kutambua county commissioner wetu. Tafadhali inua mkono wananchi wakujue. Chipu
Mugizi pia ako area, pia yeye mpigieni makofi. Aya, sawa sawa. Sasa nataka kutambua pia, nimeona deputy governor, former deputy governor wetu, anaitwa David Kariuki. Na your excellency huyu ni kijana wako, ako sawa sana na hesabu. Kiona mahali kuna hesabu inaweza fanywa mzuri, this is your guy. Shika yeye mkono tafadhali, your excellency. Wacha nitambulishe our MCAs. Na nianze na mheshimiwa Kobole, mheshimiwa wa Mbeki North, mheshimiwa Masharia wa kule Ngienda, mpigieni makofi. Mheshimiwa Karuri wa kutoka kule Kidhemu. Mheshimiwa Mori ametoka, hiyo ni nominated MCA wetu. Mheshimiwa Susan pia yeye asimame apigiwe makofi, nominated MCA. Na kwa niaba ya hao wote ningetaka kupea nafasi MCA wetu wa area hii dakika moja, Mheshimiwa Swalex. Akuje aseme jambo kwa niaba ya watu wa Dallas. Karibu sana Mheshimiwa. Thank you so much, Honorable Mukonji, my friend, Your Excellency, the Deputy President wa Taifa la Kenya, Your Excellency, the Governor of Embu County, all protocols observed. Your Excellency, naomba tu kwa dakika moja ni kushukuru kwa niaba ya wakaaji wa Dallas. Your Excellency, it is historic. Ni mara ya kwanza kuwa na naibu wa rais katika mkoa wa Dallas wa mabanda. Na tunashukuru kwa niaba ya St. Anthony, Your Excellency. Sio jambo la kawaida, lakini leo tunajisikia kwamba sisi pia tuko ndani ya serikali. Kweli uongo? Tuko ndani ya serikali. Your Excellency, the first time the people of Dallas and the people of Embu County wanasikia wako ndani ya serikali, na tujipigie makofi watu wetu. Kwa uchache kabisa, Your Excellency, ningependa kusema kwamba mimi ni Muislamu. It is also historical, Your Excellency, kwamba Dallas ama Kiremare Ward ndio iko na makanisa mengi zaidi katika kaunti ya Embu. Vile vile ndio iko na Wakristo wengi zaidi, lakini wamechagua Muislamu mara tatu katika uongozi. Tujipigie makofi. It's a clear indication, Your Excellency, kwamba watu wa Embu County, watu wa Embu Town, hatuna ubaguzi, tunaangalia kiongozi, na wala dini zetu ama siasa zetu hazitupeleki na mirengo ya kidini. Kwa hivyo, Your Excellency, jambo la pili ningependa kuomba, Your Excellency, ni kwamba watu wa Dallas, wakati, Your Excellency, tutafika kwamba nchi yetu itaongeza constituency, Your Excellency. It is the only former provincial headquarters ambayo haina township constituency, Your Excellency. Tungeomba wakati tutapata kuongeza constituency katika nchi yetu ya Kenya, tupewe pia constituency ambayo ni township constituency, watu wetu wapate kuongozwa na wapate nafasi katika nchi yetu. Your Excellency, vile vile ningependa nikwambie area hii iko na makanisa mingi karibu, lakini Your Excellency, tuko na sewage hapa, Your Excellency. Ningeomba Your Excellency, gavana wetu amejaribu sana, na vile vile pia mjumbe wetu, hii si Your Excellency, ukiweza kutupatia bilioni mbili tu, Your Excellency, tuipeleke mbali kando na makanisa, itatusaidia sana, Your Excellency. Ya mwisho kabisa, Your Excellency, tuko na vijana wengi sana hapa jua kali. Ukiingia hapa, Your Excellency, ni matope. Your Excellency, najua tuko na kitita cha serikali. Tungeomba Your Excellency, ikiwezekana hii shade za jua kali tuweze kupata cabros, na pia vile vile tuweze kupata shade watu wetu waweze kusaidika. Your Excellency, kwa sababu ya muda, mimi ningependa nikushukuru sana, na kwa niaba ya bunge la Embu County, kama naibu wa speaker, Your Excellency, I want to tell you that we trust in your government. We are comfortable with what is happening. We trust our governor, we trust the leadership of Embu County, and we are going to commit, Your Excellency, mbele yako kwamba bunge la kaunti ya Embu wakati huu likiongezwa na governor wetu, tumeamua
kuamua kufanya kazi pamoja ili watu wa Embu County waweze kusaidika. Lastly, Your Excellency, nimeambiwa na speaker wa Embu County nitoe apologies ya wabunge ambao hawako hapa na amesema wanakungoja pande ya Runyenje, Your Excellency. Thank you so much and God bless you. Karibu Kenya. Mpigieni makofi tena Mheshimiwa Swalex. Your Excellency, pia tuko na bahati leo. Hii kitongoji ya Dallas tumekuja na wabunge wengi sana. Na najua tutapata nafasi ile upande ingine kusema kitu kwa sababu pale tutakuwa sasa ile maneno ya mwisho. Lakini kwa sababu pia ni muhimu wananchi wajue, ningetaka wabunge wote pamoja na senators wakuje hapa mbele tafadhali kwa sababu ya muda tafadhali. Niweze kuwa introduce mkisalimia watu. Na mkimbie kwa sababu tunakimbianga kule bunge sana. Mimi ni silver medalist, kwa hivyo kujeni mbio tafadhali. Haya, nataka kuanza na wabunge wale wametoka area zingine. Tuko hapa na Honorable Kituru, mbunge wa Nandi Hills. Mpigieni makofi. Tuko hapa na women rep wa Kericho, Mheshimiwa Beatrice Kemei. Mpigieni makofi. Tuko hapa na mtu anaitwa Johanna Ngeno. Johanna Ngeno ni chairman wa housing na tumekuja na yeye hapa before, na pia ni mbunge wa area inaitwa Emroadi Kiyo. Mpigieni makofi watu ya Dallas. Tuko hapa na mtu anaitwa Nimrod Bai, mbunge wa kule Kitui West. Mpigieni makofi tafadhali. Pale mwisho kabisa naona mheshimiwa rafiki yangu, mheshimiwa wa kule Kiambu, mwenende kwa Kiambu anaitwa wa Muradha. Mpigieni makofi. Tuko na mheshimiwa Gakuya, mbunge wa kule kunaitwa Embakasi North. Mpigieni makofi. Kule mbunge tunamtanga Bazu. Haya, sawa sawa, tuko kwa county. Sasa nataka kwa dakika moja mtu ajiintroduce bila kuongea kitu kingine, ndio tuelekee kwako mheshimiwa Karemba. Usijaribu time. Very quickly. Asante sana Your Excellency, the Deputy President, Your Excellency the Governor of Embu County, viongozi wote ambao mko hapa, wa Kristo wa hapa Dallas, tumsifu Yesu Kristo. Tukumie Yesu Kristo. Mlega. Mimi naitwa Moshangi Karemba, mimi ni mbunge wa kule Runyenjes, na mheshimiwa Mukoji ni rafiki yangu. Aliniuliza kama kabla naibu wa rais akuje kwangu anaweza pitia hapa Dallas. Nikakumbuka nyinyi ni marafiki zangu pia. Nikasema wacha apitie hapa, lakini nimekaa pale kuweka masaa. Kwa hivyo malizeni haraka tuchukue yeye tuende na yeye Runyenjes. Mungu awabariki. Haya, women rep wetu mheshimiwa WM, asante sana, najua ulikuwa na issue ya familia. Karibu sana, salimia watu wako. Sema mambo ya familia, watu wanaweza sema mambo mengine, lakini ni mtoto wako vizuri. Your Excellency the Deputy President and our Governor Honorable Cecil Barile, all protocols of that. Mureega, Bwana asifiwe. Tumukumie Yesu Kristo. Your Excellency the Deputy President, tumefurahia kuja kwako na tunaomba ya kwamba ukipata nafasi nyingine, Embu County is the county of many opportunities, kwa hivyo njoo tena na tena na tena. Lakini jambo moja tu utaniruhusu nimwambie ama nikumbushe, tunaenda kitu kitagwa Inua Jamii program na tunarejistaga andu wa miaka mirongo mwanja and above. Lakini Your Excellency, andu arĩa marĩ na mawathe makĩambĩrĩria fresh registration, koguo ningĩbwa nao marorue nĩgetha kũkũre kwenda fresh registration ya andu arĩa marĩ na mawathe kana PWDs. Ngai nĩ amũrathime na mwĩke wega mbĩtagwa WM. Thank you. Mpigieni makofi WM. Sasa ule jamaa mrefu kabisa, pitisha yeye ndio aweze kuongea. Duku wa mbele north, karibu.
as the Deputy President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Your Excellency Madam Governor of Embu, Honorable Cecily Mutito Mbarire, viongozi wote ambao tuko nao wabunge na Wakristo wote, tumsifu Yesu Kristo. Tukumbuke Yesu Kristo. Yesu Kristo alanaye kanira mbega musi mwega uneno wa Yesu rauka nile mkatoliki mukinyarwanda kabisa. Your Excellency, mimi ni mkatoliki na ndio maana sisi tukua katoliki hiyo lazima tufanye hiyo mzuri ili tusikie tuko nyumbani kabisa. Your Excellency, mimi kama mbunge wa Mbeere North, huyu kijana huyu alisema fomu ni kujituma. Mimi wakati mlitengeneza serikali mkiwa na William Samoei Ruto, nikaona kuna fitina fitina kidogo inaingia ingia hapo, nikasema nitajituma. Kila asubuhi mapema station hii naenda hii naenda hii kuhakikisha ya kwamba serikali itasimama. Juu yote unajua ile siafu sinaweza chukua mayai na sipepe na sipeleke kwa msitu, na siafu ni kitu kidogo sana. So everything that can help in ensuring that the government of the Republic of Kenya is stable and the people feel that they have a stable government, hiyo lazima tufanye. Hiyo kazi Your Excellency mimi nimefanya mwaka mzima nikajituma kabisa, na nitaendelea kufanya hiyo kazi because we have as mere members of parliament, we have some people call themselves political analysts ambao wanaamka asubuhi kutusi serikali na tusipoingia pale pia kuwakanya, isile ziafu unaweza kuta zimepepa na zimeondoa serikali katika ile mpangilio inayopasa. Mimi niko hapo Your Excellency kushikilia wewe pamoja na William Samoei Ruto ili serikali yetu ikae imara, na hiyo ingine mingi tutaongea huko Ronyajas juu mambo ni mingi. Na pia hapa Embu County, Your Excellency, tumeamua Embu lazima isimame. Hakuna fita utasikia ikiwa imetoka hapa Embu County. Najua kunaweza kuwa na watu hapa ambao wangetaka kuweka vitina vitina kidogo, lakini lazima tushikane kama viongozi wa Embu County, yale ambayo inaofanyika huko Meru na kaunti zingine isije ikafanyika hapa, tukue kitu kimoja. Ndio tumeona visa ambayo ilikuwa hapo 2022, hiyo sio kitu ya maana na tutataka ionekane hapa Embu County. Kwa hivyo tutafanya kazi tukiwa kitu moja kama viongozi. Asante sana na kushukuru Your Excellency. Mpigieni makofi Mheshimiwa Ruku. Asante sana kwa kujituma Mheshimiwa Ruku. Sasa tuko na mbunge wa Mbeere South, Nabat Morioki Engineer. Mpigieni makofi ya wasalimie. Thank you very much, Your Excellency, the Deputy President, Rigathi Gachagua, Your Excellency, the Governor, Cecily Mutito Mbarire, waheshimiwa wote, wale wako hapa, viongozi wa serikali, na Wakristo nyote, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Injinia Nabat Morioki, mbunge wa Mbeere South, ni wa ACK. Lakini nimefurahia ile neno tumepewa na Father. Bwana akubariki Father. Your Excellency, yangu ni very very brief. Nakushukuru sana sana sana, inaonekana tunakupenda sana. Last weekend, Your Excellency, nilikuwa nimekualika huko Keretie, lakini hukuweza kufika na ukanituma, na watu wa Keretie ACK walifurahi sana na wakatoa shukrani nyingi sana kwako. Mimi sikujua hii weekend pia ulikuwa umealikwa Embu.
na ulikubali kuja, na pia umekuwa hijacked na mkoji na ukikubali kupitia hapa. Hiyo ni kuonyesha upendo mkubwa sana kwa watu wa Embu, na sisi watu wa Embu tunakupenda sana. Kwa hivyo ukiona tukikuita tena, kubali kuja, sisi ni wako. Watu wa Keretiro waliniambia hivi, hata ingawa alifurahi sana ulinituma, jaribu ukuje uwasalimie. Your presence is very important, they want to see you, they want to shake your hand. Kwa hivyo nakualika Keretiro tena, nitakufanyia mpango ukuje huko ukuwe na watu wako. Na walitoa shukrani mingi. Nikimalizia, Your Excellency, wacha nirudie hiyo maneno ya unity. Embu County tuko pamoja, tuko na unity. Mimi ni wa independent, watu wengine hapa Embu County ni wa UDA, wengine ni wa Azimio, lakini tunafanya kazi tukiwa kitu moja. Tulisema uchaguzi ulikwisha, sasa ni kufanya kazi, na tunakushukuru vile tumeshikilia zote. Bwana Yesu abarikiwe. Thank you. Asante Mheshimiwa Muriuki. Sasa tuko na senator wetu tunapenda sana, Senator Mondi Gitwana ga. Wacha hutubie watu wako. Karibu sana. Deputy President.